Hivi ndivyo huwa naandaa maji yangu ya karafuu ili kuyatumia kwenye nywele zangu, na haya maji yatakuwa tayari baada ya siku nne. Kwa hivyo nakukaribisha sana kwenye channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, umekaribishwa kwenye channel yangu. Ili kusubscribe, bofya pale chini kwenye kitufe chekundu ili ukaweze kujumuika nasi. Asante sana kwa mchango wenu. Tuonane baada ya siku nne. Hivi ndivyo maji yangu yanavyoonekana baada ya siku nne. Niliweka karafuu kwenye maji tarehe 26, 27, 28, 29. Kwa hivyo imekaa ndani ya haya maji kwa muda wa siku nne. Na hivi ndivyo inavyokaa. Kwa hivyo nakushauri kwamba kama unataka kutumia maji ya karafuu kwenye nywele zako, usichemshe. Maana ukichemsha, si utakuwa unaua zile vitamini na nutrients ambazo unazihitaji kwenye nywele zako. Najua kwamba watu wengine wanachemsha, na kuchemsha na kwangu mimi nahisi kwamba utakuwa unaharibu vile vitu ambavyo ni vizuri sana, ambavyo nywele yako inafanya nini? Inavihitaji. Najua kwamba hata kama ukitumia yale ambayo umechemsha, unaweza pata matokeo, lakini matokeo yako hayatakuwa yanalinganishwa na yale ambayo mtu ambaye hajachemsha yale maji. Kwa hivyo matokeo mazuri na yale ambayo ni bora, mimi hapa ninashauri kwamba usichemshe nini, maji ya karafuu. Maanake ukichemsha utakuwa unafanya nini? Unaharibu vitamini ambazo nywele yako inahitaji kutoka wapi? Kwenye hii karafuu. Na karafuu ni nzuri sana, na nakushauri kwamba kama haujaitumia ukaweze kufanya nini? Kuchukua hatua ya kuweza kuitumia kwenye nywele zako. Labda unaweza tengeneza mafuta ya karafuu, na kwenye hii channel yangu nina video mbili ambazo na kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya nini? Kutengeneza mafuta ya karafuu hatua kwa hatua. Na ni njia ambazo ni rahisi sana na ni nyepesi. Na naweza kuambia kwamba mafuta ya karafuu ni mafuta mazuri sana. Yamenisaidia sana kwangu mimi hapa. Aso kitengeneza mafuta ya karafuu kitumia mafuta ya mnyonyi, yani castor oil. Na kuambia utafurahia sana. Na unajua tatizo ni kwamba watu wengi nye mnapenda kutumia kitu kwa siku moja tu, au baada tu ya muda mfupi, alafu unatarajia kupata nini? Matokeo mazuri. Yani umetumia kwa siku moja, alafu unatarajia kwamba kilalo kiamka upate nywele zako zimekuwa refu, zimekuwa nyingi. Hapana, utahitaji kuwa na mwendelezo. Utahitaji kwamba kuitumia kwa mfululizo, na pia utahitaji nini? Uvumilivu. Na pia wakati ambapo unaitumia, unahakikisha kwamba nywele yako unailinda vizuri. Unahakikisha kwamba nywele yako hausuki mitindo ambayo inaharibu nywele zako. Na pia unahakikisha kwamba unadhibiti kunyosha nywele yako. Usiwe unanyosha nywele yako kila wakati. Najua nyie mnapenda kunyosha nywele zenu sana. Mnahisi kwamba mkinyosha nywele zenu ndio labda utapendeza, ama ndio nywele zako zitakuwa laini. Hamna. Kama unapenda kunyosha nywele yako, nakwambia kwamba na kushauri hapa kwamba usiwe na hulka ya kunyosha nyosha nywele. Nywele yako itafika mahali itaharibika, itakuwa inakaa kama ambayo ina nini? Ina dawa. Kumbe ni kunyosha nywele yako. Na pia kuwa na hulka nzuri ambayo una ya kulinda nywele yako, yani uwe na tabia nzuri ambayo yani unaifanya kwa muendelezo, kulinda nywele zako vizuri. Wakati unaenda kulala unazifunika vizuri na bonnet ya material ambayo ni ya satin, kwa sababu nilishawaambia kwamba hapo awali kwenye video kwamba bonnet ya satin inakusaidia sana, inasaidia sana nywele zako za kiasili. Unajua kwamba nywele za kiasili huwa zinapoteza sana unyevu, na bonnet ya satin itakusaidia kuweza kuhifadhi huo unyevu kwenye nywele zako za kiasili wakati unafanya nini? Wakati unalala. Kwa hivyo kuna mambo mengi. Hata wakati unatumia mafuta ambayo yanaweza kusaidia wewe kuweza kukuza nywele zako na nywele zako kuweza kuota, kuna mambo mengine ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyafanya
ili kwa pamoja ukaweze kufikia nini malengo yako. Haya, jambo lingine ambalo nahisi kumbe watu wanafanya vibaya makosa sana wakati wanafanya nini, wanatumia haya maji. Jamani, haya maji yanafaa kukusaidia wewe na kusaidia nywele zako zikaweze kuota kwa nini? Kwa haraka. Kwa hivyo swali ni kwamba unafikiri kwamba nywele zinaota kutoka wapi? Nywele zinaota kutoka utosini. Kwa hivyo kama kuna mafuta ya kufanya nywele zikaweze kuota haraka ama kitu chochote ambacho kinaweza kusaidia nywele yako ikaweze kuota kwa haraka, tunakiweka wapi ama tunapaka wapi? Ni utosini. Kwa hivyo haya maji pia wakati unayatumia hakikisha kwamba yanafika wapi? Utosini. Kwa hivyo unanyunyizia kwenye utosi wako, ngozi hiyo ya kichwa chako, kwa sababu haya maji pia atakusaidia sana. Yanasaidia hiyo ngozi ya kichwa chako kusafisha na kuweza kuondoa bakteria zote, kama kuna uchafu nini haya maji yanaondoa. Na ndio sasa yanasaidia nywele zako zikaweze kufanya nini? Zikaweze kuota kwa haraka. Kwa hivyo ni maji mazuri sana. Na natumai kwamba kuna maarifa ambayo umepata. Natumai kwamba hii video imekuwa ya kuelimisha sana. Na ninakuomba kama una swali lolote au maoni yoyote, ukaweze kuacha pale chini kwenye sehemu ya ujumbe. Na pia usiondoke tu hapa kabla haujafanya nini? Hauja like hii video ili YouTube akaweze kuirecommend kwa watu wengine. Na pia kama hauja subscribe kwenye channel yangu, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili ukaweze kujiunga nasi. Manake mimi hapa napakia video kila wiki ili usije ukakosa ile video yoyote. Kwa sababu ukisubscribe, YouTube watakuwa wanakujulisha kila wakati ninapofanya nini, ninapopakia video mpya hapa. Na pia kama una subscribe hakikisha kwamba unaweka kengele. Ukika kengele ndio YouTube watakuwa nakuletea zile notification. Wanakujulisha kwamba Monica amefanya nini? Amepakia video mpya hapa. Asanteni sana kwa kuweza kutazama video yangu hadi mwisho. Nawatakia maisha mazuri. Na pia wale ambao mnatamani kwamba nywele yenu ikaweze kukua na ikaweze kuwa ya kuvutia, ikaweze kuwa nzuri, natumai kwamba ukifanya chochote kwa muendelezo na ukaweze kuwa na uvumilivu, utaweza kufikia yale malengo yako.